basi ni matumaini yangu kwamba nyote ni wazima. Ni matumaini yangu kwamba nyote ni wazima. Imempendeza Mungu injili ya Yesu ipate kuhubiriwa mahali hapa, na ni vyema tuamini, tuombe, alafu Mungu aongoze neno lake sawa na mapenzi yake. Nakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni kwako Bwana. Kwa umeturehemu asubuhi ya leo tukapate kusikia kutoka kwako Bwana. Mungu ukageuze mioyo yetu kutoka katika njia mbaya Bwana, tukapate kutenda sawa na mapenzi yako Bwana. Ndio tusaidie mahali popote ambapo tumekuwa tutendi haki Bwana, tukapate kuangalia njia zetu Bwana. Ndio tukapate kutukomboa kutoka utumwa wa dhambi Bwana, kwa damu ya mwanao ambaye ni Yesu Kristo, damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani Kalvari Bwana. Mungu ndio utusaidie tafadhali Bwana, na ni katika jina lililokuu na safi lako Yesu tunaomba na hata kuamini. Amina. Acha tuangalie kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya 1 mstari wake ni wa 18. Isaya 1 mstari wa 18. Maandiko yanasomeka namna hii: Njooni basi tuhojiane, asema Bwana Mwenyezi. Ingawa dhambi zenu ni kama rangi nyekundu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Ingawa ni nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama sufu. Hayo ni maandiko matakatifu, neno la Mungu aliye hai. Mungu anakuambia njoo tuhojiane. Haijalishi umetenda lini, haijalishi umeishi maisha machafu namna gani, Mungu anakuambia njoo tuhojiane. Ingawa dhambi zako ni nyekundu kama damu, zitaoshwa kwa damu ya Yesu zipate kuwa nyeupe kama theluji, zitaoshwa ziwe nyeupe kama sufu. Haijalishi umekaa maisha machafu namna gani, haijalishi umeenda kwa waganga, haijalishi umekaa maisha aina gani, maisha ya chuki, maisha ya fitina, maisha ya uuaji, maisha ya wizi, maisha ya udanganyifu, Yesu anakuambia njoo vile ulivyo, njoo vile ulivyo. Yesu anakuambia njoo, kwa sababu yeye ataosha dhambi zako, atakutakasa kwa damu yake mwenyewe. Damu ya Yesu ni damu ya thamani, damu ya kipekee iliyo na uwezo wa kukomboa mwanadamu kutoka kwenye dhambi, kutoka utumwa wa dhambi. Usiendelee kugeagea kwenye dhambi, usiendelee kujifurahisha katika anasa. Yesu anakuita, Yesu anakuambia njoo tuhojiane. Njoo nikupe toba, ukapate kutubu, ukapate kunigeukia mimi, kwa kuwa mimi Yesu, mimi ndimi njia, kweli na uzima, na hakuna njia ingine ya mwanadamu kurithi ufalme wa Mungu. Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Mungu katika neno lake anatuambia kwamba chochote mwanadamu anafanya, chochote ambacho mwanadamu anafanya hakijafichika katika macho yake. Umekuwa ukiishi maisha aina gani? Umekuwa ukiishi maisha aina gani? Mungu anakuita, Mungu anakuita, Mungu anataka ugeuke, Mungu anataka ugeuke kutoka kwa njia mbaya. Geuka kutoka kwa njia mbaya, geuka kutoka kwa dhambi, kwa kuwa dhambi itakuteketeza milele na milele jehanamu. Dhambi inafanya mwanadamu awe adui wa Mungu. Uasi, dhambi, makosa, uovu zinafanya mwanadamu awe adui wa Mungu. Mungu anataka watu watubu dhambi, Mungu anataka watu wakiri dhambi, Mungu anataka watu watubu dhambi, Mungu anataka watu wakiri dhambi na kumgeukia Yesu Kristo, mahali ambapo uzima wa milele na milele unapatikana.
Yesu ndiye aliyekomboa ulimwengu, na Yesu ndiye anakomboa ulimwengu hata leo. Hata kama umekaa katika dhambi za aina gani, hata kama umekaa katika uovu wa aina gani, Mungu anakuambia haijalishi. Asubuhi ya leo Mungu amekuletea habari njema, anakuambia haijalishi. Kama umekuwa mwizi, kama umekuwa mlevi, Yesu anakuambia njoo. Njoo na ulevi wako, njoo kwa wizi wako. Nitakuosha, nitakutakasa, nitakuhesabia haki kwa damu na mwili wangu. Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Mungu anataka ukapate kutambua kwamba dhambi ni mzigo, na ukifa na huo mzigo mabegani mwako, huo mzigo utakuteketeza jehanamu milele na milele. Kitabu cha Mithali 15 mstari wake ni 3. Kitabu cha Mithali 15 mstari wake ni 3. Maandiko yanasomeka namna hii: macho ya Bwana yako kila mahali, macho ya Bwana yako kila mahali, yakiwaangalia waovu na wema. Macho ya Mungu yako kila mahali, yakiwaangalia watu wema na waovu. Chochote ambacho unafanya hapa chini ya jua, ukiwa umejificha, ukiwa mahali ambapo ni hadharani, Mungu anakuambia macho yake yanaona. Macho ya Mungu yanaona. Mungu anataka ukatubu. Mungu anataka ukaache dhambi. Mungu anataka ukageuke, kwa kuwa chochote unafanya yeye anatambua, yeye anajua, yeye anaona. Mungu anataka ugeuke. Mungu anataka uache dhambi. Mungu anataka uache uasi. Mungu anataka uache chochote ambacho sio haki mbele za Mungu. Ni maisha gani machafu ambayo yamekulemea kama mzigo? Ni maisha gani machafu ambayo yamekulemea kama mzigo? Usione haya kuja kwa Mungu. Usione aibu kuja kwa Yesu. Njoo vile ulivyo. Njoo kwa Yesu vile ulivyo. Yesu atakupa uzima. Unachohitajika ni wewe ungame dhambi. Mungu anataka ukiri dhambi. Mungu anataka utubu dhambi na ugeuke, utupilie makosa mbali na wewe, na umtazame Yesu na uweke imani kwake. Yesu aliteswa kwa sababu ya dhambi. Yesu alipitia mateso kwa sababu ya dhambi. Yesu alisulubiwa kwa sababu ya dhambi. Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi, akazikwa na akafufuka. Ile ukombozi kwako na kwangu, ile ukombozi kwa ulimwengu. Mungu anataka ukatubu. Mungu anataka ukawache dhambi. Mungu anataka ukageuke. Maisha gani umekuwa ukiishi? Mungu anataka upambanue. Mungu anataka ukatubu. Kutubu ni kugeuka kutoka njia mbaya. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Usiendelee kujifariji katika anasa. Usiendelee kujificha katika dhambi. Mungu anataka utubu. Mungu anataka ugeuke, uache dhambi ili ukapata kurithi ufalme wa Mungu. Kitabu cha Mathayo 11. Kitabu cha Mathayo 11 mstari wake ni wa 28. Njooni kwangu, njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika
na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anakuambia ambao umelemewa na dhambi, ambao umelemewa na mizigo ya dhambi, Yesu anakuambia njoo na hiyo mizigo, nami nitakupumzisha, nitakupa uzima. Utapata uzima kwa Yesu, uzima uko kwa Yesu. Yesu anataka uje kwake. Njoo vile ulivyo, njoo kwa Yesu vile ulivyo, ukiwa na dhambi zako, ukiwa mwasi, ukiwa mwovu, Yesu atakuosha kwa damu yake, utapata uzima bure. Yesu anataka utubu, Yesu anataka ugeuke kutoka kwa dhambi. Yesu anataka ugeuke kutoka kwa njia mbaya, kutoka kwa uasi, ili ukapate kuburudishwa ndani ya Yesu Kristo. Kitabu cha Mathayo 4:17, kitabu cha Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu siku zake hapa duniani, Yesu aliambia watu watubu dhambi. Yesu aliambia watu wakiri dhambi, watubu dhambi na wageuke, wamwamini yeye, kwa kuwa yeye ndiye uzima. Yesu anakuambia leo tubu dhambi. Yesu anakuambia ugeuke kutoka kwa dhambi. Yesu anakuambia tubu dhambi, geuka kutoka kwa dhambi, kwa kuwa ukifa kwa mwenye dhambi utaingia jehanamu, na jehanamu ni mahali pa mateso, mahali pa kuteketea milele na milele. Mungu anataka ugeuke. Mungu anataka ukiri dhambi. Mungu anakuambia usiendelee kuficha dhambi. Yeyote anaendelea kuficha dhambi hawezi akapata rehema, hawezi akapata imani, hawezi akapata msamaha. Usiendelee kuficha dhambi, usiendelee kuficha dhambi. Yesu anakuambia ungama dhambi. Kuungama dhambi ni kutubu. Ukitubu unageuka, unaweka imani kwa Yesu ambaye alikufia dhambi, akazikwa na akafufuka ili awe ukombozi kwa ulimwengu. Usiendelee kukaa chini ya utumwa wa dhambi. Usiendelee kuwa mtumwa wa dhambi, wakati Yesu alituweka huru kwa damu na mwili wake pale msalabani Kalvari. Toba dhambi, kiri dhambi, kwa kuwa dhambi ni mzigo, na ukifa na wewe mzigo hakika na kuhakikishia, ukifa ukiwa mwenye dhambi, mwisho wako ni mateso, mateso, moto wa jehanamu, mateso. Mungu alimtoa Yesu. Mungu alimtoa Yesu. Yesu kama mwanawe kipekee. Yesu akachukua dhambi za ulimwengu. Yesu akachukua uovu wa ulimwengu. Yesu dhambi zikahukumiwa katika mwili wake. Yesu alichumbuliwa mwili wake. Yesu alichapwa mijeledi kwa sababu ya dhambi zako, uasi wako, maovu yako, makosa yako. Yalifanya Yesu apitie mateso ili wewe na mimi tupate kukombolewa kutoka utumwa wa dhambi. Kwa hivyo usiendelee kukaa katika uzinzi, usiendelee kukaa katika uasherati, usiendelee kukaa ndani ya ufiraji. Yesu alikufia hizo dhambi pale Kalvari. Enda ukatubu dhambi wakati unarauka kazi. Yesu anakuambia enda ukatubu dhambi, enda ukakiri dhambi, enda ukaungame dhambi, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa ndani ya Yesu Kristo. Umekuwa ukiishi maisha aina gani? Je, dhambi imekuwa mzigo kwako? Wakati sijakutana na Yesu, wakati sijaokolewa, nilikuwa mtumwa wa dhambi. Dhambi ilikuwa mzigo mkubwa kwangu.
Mungu anataka ukatubu. Mungu anataka ugeuke. Mungu anataka ujiachilie kwake, ili akaangamiza huo mwili wa dhambi, ukapata kupokea utu upya ndani ya Kristo Yesu. Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Umelemewa na ulevi. Umelemewa na ulevi. Usipotubu ulevi na kuachana nao, ulevi utakupeleka jehanamu. Usipoacha pombe, pombe itakupeleka jehanamu. Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Ni dhambi gani ambayo imekuwa mzigo kwako? Wewe ni mtu ambaye umelemewa na chuki, masengenyo, unyang'anyi na udanganyifu. Usipotubu na kuacha, dhambi itakuteketeza jehanamu milele na milele. Mungu anataka utubu. Kutubu ni kutambua dhambi. Ukitambua na akili mbele za Mungu na kugeuka na kuachana nayo. Usiendelee kutumikia dhambi. Kiri hiyo dhambi mbele za Mungu na uachane nayo, ugeuke umwamini Yesu Kristo. Nakupa sifa Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu uliye juu sana, uliye mtakatifu. Baba, nasema asante kwa ajili ya neno lako ambalo umezungumza na sisi mahali hapa. Enda ukalifuatilia katika mioyo yetu. Enda ukatupe toba. Enda ukatupe huzuni ya kimungu. Enda ukatugeuze kutoka jambaa. Enda ukatupe imani Bwana. Mungu tafadhali, naomba utusaidie tafadhali. Na ni katika jina lako Yesu tunaomba na hata kuamini. Amina. Acha Mungu aturehemu sote kwa pamoja.